what's up guys? It's your boy Lil Kindy Graphics here. By the way, si Lil Kindy hapa. I'm Sarak. Nimekuja kutoka Mombasa kuja paka hapa Nairobi kwa sababu ya Rose Friday. As you know, it's another episode of Rose Friday. Welcome. Karibuni, karibuni. Yes. Sini host mwenyewe leo. Yes. Sini host mwenyewe leo. Nakubali. Host. Karibu. On Friday, Lil Kindy. I'm the man. Karibu. So. Na vile nimejipanga leo. Sio utakwaje bro. Tunarostiana vibaya leo. Ama vipi? I'm the man. So let me run my own show sasa. Sasa. Sisi pia we are men. Hai sasa. Yahe Jilan. Sarah Kabed, yo. Karibu to my episode of Rose thank Friday. You, thank you. Na kama vile unajua, kuna rules kwa hii Rose Friday. Tufaa tuzifuate kwa hivu. Lazima ni mujue rules. But basic. Rules zimeekwa watu wavunje bana. Rules are basic, meant to be broken. Basic rules, sasa. Sasa. Sijui mnazijua ama nzitaji. Zitaji. Tuzitaji. Zitaji. So it's simple, Rose Friday ni... Rose Friday ni 5 roasts each of us. So mnagwana. Lazima ziwe 5. Si lazima. You can exceed it, you can kama huna, unabaki unanyamaza, unapokea hisi. Sasa, tujipanga. Rule number 2, you roast a person and individually. You don't involve their mother, their father, their brother, their sisters. Sawa. Hatutaki yani ikue sisi kwa sisi. Ikue family issue. Hapa, hapa. Sisi kwa sisi. Rule ya 3, this is all just for fun. So ukirostio, unakubali umerostio. Hakuna kasirika, hakuna kureact, hakuna lolote. Unakubali tu, unakubali umerostio. Usianze kupigana hapa sijini, ukaanze kuvunja kamera sasa. Haina looma, tumetoka mbali kuja kurosti hapa. Tukamumbua sasa kwa hii rosti. Karibu ni Nairobi yalo, let's enjoy this. So what we do, we flip a coin. Yeah. So tuna choose either heads or tails. Coin ile pale, kwa tayari kabisa inashungoja. So we choose either heads or tails. So ile ambaye yani hatuzi ataanza. Ile ambaye yake yani imewin anaanza anaenda to the next round. So hatuzi rusha noti. Yeah? Noti. Noti. So Sarak, mimi naanza na head of the table. Sisi tunachagua. Mimi ndo naanza na alafu tenga next jila. Chagua. Mi head. Head. Kichwa. Kichwa chenye Simba. Kichwa. Aje. Yeah, head of the table. Acha niende nende mkia kwa sasa. Mkia. Tail. Wewe kaida ni wa mwisho. Ah bro. Ngoja utaona. Huyu leo tumempangia wewe. Wewe. Haya twende. Mimi niko sawa bro. Tulia twende. Ni kichwa. Kichwa chenyewe. Kichwa hiyo. So mimi ndo naanza sio? Mimi sijaanza. Hakuna restaurant ambayo mimi nishaikwanza. Basi leo. Haya acha twende. Naanza na Nanda na mtu ambaye ni kaleti kwa sasa. Mimi mbona zote ni weusi? Mimi na kwa weusi. Acha ni mzungu Afrika. Acha ni weusi mzungu. Wewe ni albino. Wewe ni albino. Mimi ndo Jamai Raja. Ama vipi Mombasa? Si mamjua. Sasa mzungu hapo Jamai Raja tujielewe. Huyu jamaa ni Israfi ya Kalawait sio? Ana Israfi ya Kalawait. Tuje mimi kama mkene kama nini bro? Ni albino. Si albino bro. Sarak. Nasikia kunu ni maskini. Tulia, tulia. Nasikia kunu ni maskini. Mpaka wezi wakija kunu yaani, hakuna kitu cha kuiba kutoka na experience. Maskini. Experience ya mimi sasa. Mbengia kapata kitu. Alafu na vile unajifanya sonko. Watoka na experience tu. Zima ya simu, hapa tuko important ni. Important ni kwa pale zini. Eka silent kabisa. We are in Rose Friday. Hapa ni important shoots. Yo, we are in Rose Friday, tafadhali, piga badaye, tafadhali. Takupigia, sawa? Ah, tuendelee. Nana magua, nana mika mtu hala, mika roast. Sasa, kama ni kwa mshindo. Kwa mimi, sio. Mimi naregesha. Regesha. Regesha kama wataka. Lil Kindy. Adini mitoka mbali, bae. Kwa jile isho. Nasikia. Kuna mdomo bigi. Aya, we. Yani mpaka ile utamelo na ile. Ile nzima, ile kubwa. Na ile kabla njugu. Mnione mdomo wako bro. Ani ile tamale big ile. Acha mdomo ni. Tulia. Sasa mimi acha ni boge langu. Tulia. Wana kubaki. Acha ni boge langu. Sasa ni kwa nani? Mtu ambaye unajisikia kubwa. Na pole mwenye madevu mengi. Ule mbuzi ule kibokoni. Haya. Lil Kindy yako wewe. Wajua wewe kwanza. Ngoja. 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 Ngoja.
na Lil Kindi kwenu mwachafu bro. Yaani mko wachafu mpaka mkimaliza kuoga ile sabuni wasengene. Bro asema ah jamaa. Sio jamaa leo. Ah sabuni yenyewe mba toba bro. Sasa sasa ile ndio. Nasikia kwenu mko wengi yani. Hapa ukifungua mlango watu watoto wanaanguka. Bra! No discussion, please. Mwala na story za nyama. Mwala na story za nyama. Lutia tonga hivi. Ay salala. Mwala na story za nyama. Mwala kwa mwala. Bisku bae. Ilazima iregesha. Iregesha. Skip. Mwana huya hewi. Story za nyama. Mwala bae. Mwala sikisha kwa mwala zangu. Mwala na kwa sote ya bae bro. Mwala huya hewi. Sabini kila mwala. Usiye vibaya mtakupengine kali. Amezeeka yani. Yani amezeeka noma. Paka mifupa yake kuna pimples. Mifupa ile ile ukicheki hivi kuna pimples. Na tisu bro. Ngoja bae sikie. Bro na tisu. Wale chamin. Sikie ya. Mtampe. Sikie nyanyako ni mzee. Mpaka kia, sikia. Mpaka kiblik, ya inuwa mguu hivi. Mwana nyanya, aguna suza nyanya. Aguna suza nyanya. Ngozi imekuwa tight, ngozi imekuwa. Kusema roots pali, hakuna kumgila wazazi wala. Hakuna nyanya. Sikia ningini, suma ya sana mimi. Mwana ujama huyu. Yani ni mjinka yani, mpaka baada kufuta sigara. Anama vidole. Eza utajuaje sigara mtamu, utajuaje sigara mtamu. Yani wewe ni mrefu saraki. Ushawapata ukilala kwa bedi yako, miguu yako inalala kwa jirani. Kichwa chiko huku kwa kitanda, miguu yako kwa jirani. Nimesema sana. Nimesema sana. Registration. Kindi mweusi mpaka akiingia class ya night class. Yuambiwa yoneshe meno yake ndio make you upset. Nasema make you upset. Present. Hapo Kindi. Present. Ndio yule pale amekuja class hii. Jamani bila likuboko mweusi. Sikia, ujao amesema kwani nyinyi ni wafupi fupi? Wafupi. Sasa ni kweli. Sababu gani? Yaani nyinyi kwenu ni yaani wewe mwanzo wewe ni mfupi mpaka ukishuka kwa na materi. Kushika pali stage. Matri, matatu ya. Sikiza, unapiwa parachuti. Nambuwa hii. Skydiving bro, skydiving. Chee mati niyo, ayu unapika stage. Nambuwa hii parachuti. Na nini kina saraki. Saraki, kule kwenu. Muku wa chafu, paka wale mendo wa kwenu. Wanatembea na slippers ya. Wakingia wa vat slippers, wale mendo enyewe. Asa
kwani wewe basi? Hayo si wachafu namna hiyo. Eh? Eh bro. Hajaitokea. Sijui nimpe na huyu. Oye, oye. Tumekanua ya haya for a very long time. So tujikwako sasa. Tukisema kweli, ile like reality. Si mambo na roast. So tutajua jamani mshindani. Ah, jamaa sio yeye mwenyewe akubali mshindani. Sio akubali mshindani. Lakini sio kweli wewe sio akubali mshindani. Na ulisema like yani ulisema wewe wa prefer kwa mshindani. Mbona sasa mwana ingilia? Ah, tuseme kweli. Tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli. Hakuna cha rules sasa. Tuseme kweli. Wewe si mshindani. Si mshindani. Wewe ni wewe. Yaani kwa ni lawyer lakini bahati mbaya kama na journalist. Hata mimi nasikia yani ulikuwa mshindani mpaka ulikata kuzaliwa uchi yani. Mkazaliwa na nguo. Mlikataa kabisa. Mkazaliwa na nguo yani. Ah, mimi ni unique bro. Ama vipi jamaa? Mimi ni unique. Kataa kuzaliwa uchi. Kwa hivyo ushindani yangu. Nikaenda kutoka wewe. Nikaenda kutoka. Kutoka na tukatari napiga suit wangu. Kaka sneakers. Inaonekana. Si watu swali kutokana kichwa. Wewe tukana miguu. Ngoja sasa mbona mwanijilia? Ngoja sneakers. Mbona mwanijilia? Kutokana miguu bila. Alikuwa hizi kutokana kichwa yabidi adokana miguu kabisa. Kavutwa ni miguu ile. Hata kutoka. Ah sasa wewe ni likindi. Wewe ni black mweusi yani. Mpaka ukiwa katika ukuta white, watu wanafikiria hii shortcut ndio kufika karibu. Ah ile shufali sema hiyo. Ah wewe. Shufali sema hiyo ni Friday. Inakana uja na baba wako. Shufali sema hiyo. Acha basi mimi nikupe goa nzuri, sawa? Acha nikupe goa nzuri. Lakini ni kwako baba. Mmoja jamaa ni mweusi yani. Mpaka white cells zake zinaonekana. Ah mtuzione bro. White cells. Mtuzione. Hata mwenye huruma maskini. Alafu jamaa huu yajiita handsome. Ushajiita akifika kule ati hizi ndevu zake ndizo zafanana handsome. Akifika kule kibokoni kule sio kujua kibokoni Mombasa. Jamaa anasema beast limeingia kila mtu wow wasichana hataki kukuona kila mtu afunga milango. Beberu sio. Ankobeberu. Gorundovu. Afadhali mimi na ndevu sisi tuna ndevu tunaonekana ni wanaume. Wewe sudako kama mtako. Beard gang gang gang. Sudako kama mtako mtu ajue ni mwanaume si mwanaume mwanamke. Juzi pata matatu muulizo how old are you? Tulia. Sasa hivi hapo kati ya ndevu ambao how old are you? Relax. Jamani mbona mwingilia personal sasa? Lakini bora kandevu. Sasa mbona mwingilia personal? Kuna ndevu, kuna mafuta kwa kandevu. Kuna ndevu na kuna saluni sijui beard bar. Tengeneza. Saluni ni na wewe bro. Basi wewe una kitu endo kwa. Sasa saluni si na wewe bro. Alafu ndevu zako zilivyokuwa chafu bro. Sio kaimbali na wewe mwanzo. Hem nenda kesa kesho. Kama mbali na mimi maana yake mimi ni hatari fire. Uwezani na roast zangu. Yaani hapa ni kupiga kuua. Tasikiza. Sasa nyinyi ngoja. Sasa hapo tugona sote watatu mmoja wawili mmoja. Ndio wewe zako zinaingiana. At least yeye hapo lako fresh fresh yeye. Sasa mimi mtaka yani. Hapo. Kama na grass. Umeona likindi. Likindi ni mweusi yani. Mpaka akaenda kule majuu kule. Ikiwa mchana pale watu kimuona badala kumwambia good morning, kumwambia nini? Good afternoon. Jamaa mwana. Good evening. Good evening kwa sababu ni mweusi yani. Giza bro. Giza. Sote hapa ni good evening. Sote hapa ni good evening. Ngala mimi na paredi. Kwa sababu yeye macho skin yake. Sote hapa ni good evening. Oh check music. Lakini kama mimi ngelia hiyo ni bro. Wewe nini? Sote hapa ni good evening bro. Oh mbona ningilia mimi bro? Mbona ningewe nyamaza? Mbona nyamaza bro? Mbona ningimani? Mbona jamani Tell her feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell her feeling like I'm rapping a damn lie. Tell her feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the night time. So guys, Rose Friday ndio hiyo. Leo Friday it's different na zingine. Leo kulikuwa na madrama. Anyway, what I wanted to say is sababu umepata actor mwenyewe Seraki ndio maana ama vipi? What I wanted to say is yani don't yani believe everything that you usually post. Some things are usually scripted.
kama hii the whole of yani this Rose Friday imekuwa ipanga, nilikuwa kama comment. Hata initially ilikuwa ni Yahya akasirike but haja kasirike, he didn't do his job. Sasa ni kasirike na mambo ya manjuku. Vale, he's not doing his job. Ndio utafanya kasirike sasa hivi. He's not doing his job. This is like a video mean, ndio? Ndio ni play the part so, but I hope you guys enjoy it and yani you love the video. Don't forget to like, share and subscribe. Subscribe. Tupugusa tu subscribe. It's free by the way, ku subscribe. Yeah, my guys here, Wopia, they have their own YouTube channel. YouTube channel yako ni Yahya Jailan. Ako fiti by the way, ana like 7,000 subscribers. So make sure yani mumfikishe 10k. 10,000 subscribers by the way. Make sure mumfikishe 10k. He posts yani really good, amazing stuff. So brother, unanisifu sana, mnipaka hage. Check it out. And then we have our boy Sadrak here. Yeah. Pia ako na his own YouTube channel. He's still doing young. Yeah. Sijui kwa nini he's doing young because he has really awesome content. Hapendi kupost tu jamaa, mumuhimiza post kila siku by the way. To be honest yani ako na really awesome content. So yani ukiwa consistent bro, utafika mbali. The next YouTube of the year. Tunaanza kwa serious sasa. That's another thing. Hilo Friday mwana sote mmevaa kofia, kuna zingine huko juu mnaziona. Hizi kofia ni za Sadrak brand, so the whole video is being sponsored by Sadrak brand. Sadrak himself bro. Ni yake. So support guys. Support, if you wanna check it out, ni kofia nzuri sana, really high quality, kuna embroidery. Kama uko na kipara cha katikati kitakuziba. Yeah, really nice. Utaonekana. So yani check it out. Kuna page yake inaitwa Sadrak brand kwa Instagram. So make sure you guys check it out. I'll post the links down below. So guys, until next time. I love you next. It's a wrap. 25. You get me feeling some kind of way. Winter love control.